ifike kwa mfuko ya mwananchi kwa kawaida. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana. Asante sana. Haya. Mnajua Nairobi tumesema hatupangwi, si ndio hiyo? Ama tunapangwa? Tuko na mama yetu ambaye tunampenda sana, Bishop ambaye anasimama kiti ya ugavana. Tumpigieni makofi tumkaribishe Bishop Wanjiru. Haya. Haleluya! Hebu tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Asante sana. Haya, mapambo yote iwekwe chini, hata yangu. Mapambo yote hata yangu iwekwe chini. Wapendwa na wapenda, ninakumbuka ile siku nilikuwa hapa, mulikuwa munabomolewa, mulikuwa munafukuzwa, tukapigwa na tear gas pamoja. Si mimi ni mtetezi, si mimi ni mtetezi. Nataka mkumbuke mahali tumetoka, ndio muelewe mahali tunapoenda. Munajua ni nani anajali maslahi yenu. Haya, inua mkono juu, sema Kenya kwanza. Sema Kenya kwanza. Sema Kenya kwanza. Haleluya! Nataka kusema mambo mawili. Niko hapa kwa amri ya mkubwa wangu Daktari William Ruto. Tumekuja na wageni wetu ambao tumeshikana pamoja kuunda Kenya kwanza. Kenya bila ukabila. Kenya tumalize umasikini. Pesa iingie kwa mfuko. Tuko pamoja. Jambo la pili, tukiumba hii Kenya kwanza, nataka kuwakumbusha ugatuzi katika hii Nairobi. Tumekuwa na magavana wawili, na hao magavana wawili walituangusha vibaya sana. Na sasa ni wakati wa Mama Bishop Margaret Wanjiru. Si ndio hiyo? Ya mwisho na ya tatu. Ya mwisho na ya tatu. Nataka kuwakumbusha hii soko, wakati ambapo tulipigania ndio ijengwe, tulikuwa tunapigania ndio itumike. Leo nikisimama hapa na ile mafuta ninayo, tunaamurisha serikali yetu kufungua ile parking, kumaliza ile parking na kuifungua itumike na wananchi. Sawa sawa. Haya, sasa tumewaletea Senator Wetangula, chairman wetu wa UDA Modhama, na pamoja na kiongozi wetu wa ANC Musalia Mudavadi. Tuheshimu wageni wetu, tuwapende na tuwaongeleshe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. We vijana, hakuna mwanaume alizaa bila mama. Vijana wote ni wa mama na wapenda Yesu ni Bwana. Asante. Wacheni hiyo mchezo bana. Wacheni hiyo mchezo. Relax. Kila mtu ambaye anazungumza, tafadhali mavijana sikizeni. Hatutaendelea namna hiyo. Mmesikia? Hatutaendelea namna hiyo. Kila mtu ambaye anazungumza kuna haki ya kusikizwa, si ndio hiyo? Hiyo muache tafadhali. Sawa sawa? Haya. Wacha tuwe tukimaliza. Tuko na wadosi. Wacha kidogo. Tuko na Mheshimiwa Waititu wa Kiambu. Ako na sisi, aliongea. Wacha salimiane. Kudo salimiana. Lakini tafadhali tuwe na heshima jamaa. Hiyo ni picha mbaya. Sisi ni watu wa siasa safi. Haya,
ya Westlands, habari zenu? Tusalimiane salamu za Kenya kwanza. Salamu za Kenya kwanza. Nataka kuambia kitu moja. Vile mmetuona hapa, sisi iko timu ya Kenya kwanza ambayo imeongozwa na Mheshimiwa William Ruto, wakiwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi na wakiwa na Mheshimiwa Mbeta. Na sisi wote tuko kitu moja. Tunaelewana? Sisi iko nyumba moja. Ama namna gani? Na ile kitu tunataka kufanya ni kutengeneza uchumi wa nchi hii. Na mkiona Musalia hapa na muone Weta hapa na William Ruto, uchumi utaamuka wa Kenya hii na pesa ingie mkononi yenu. Kwa hivyo tuko pamoja, Mungu ajalie sana, na sisi wote tuunge viongozi wetu mkono, si ndio? Tusalimiane tena hapa, salamu za Kenya kwanza. Asante sana. Haya, tutakuwa na Mheshimiwa Rigathi, lakini nyinyi vijana mnanikosea heshima sana. Kenya kwanza tuko timu moja. Umesikia? Mnanikosea heshima sana. Mheshimiwa Rigathi. Amjambo. Harambe. Asanteni sana. Sisi hatuna maneno mingi, tumekuja hapa na hao waheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula. Tangu tushikane pamoja na William Ruto, Kenya imetetemeka, na hiyo ndiyo njia ya kuendelea mbele. Maana ya William Ruto na Musalia Mudavadi na Wetangula kushikana ni kwa sababu zote tumesikisana, mambo ile iko maana ni kufufua uchumi, tuinue ile watu wako chini wakuje juu. Hilo ni mungetaka. Wale wako chini tuinue wakuje juu. Na hiyo ndio mambo ya maana zaidi. Na tungetaka kuchukua nafasi hii kumwambia huyu mzee akitendawili. Tumeona umeanza kuingilia Musalia Mudavadi, umeanza kuingilia Wetangula, kuwabadika majina. Siku walikuwa naunga wewe mkono, ulikuwa unasema ni watu wazuri. Saa hii wameamua kusimama na Wakenya, mambo ya kufufua uchumi umeanza kuwaingilia. Wewe tungetaka ukome. Wewe uachane na hawa viongozi, washughulikie watu wa Kenya, vile uchumi utafufuliwa, kila mtu aweke kitu kwa mfuko, kwa sababu ndio kitu ya maana. Ya mwisho, vile wewe kitendawili ulisema hii mama mboga ni takataka, ukasema watu ya bodaboda ni takataka. Tumeona bibi yako ameanza kusema ati wewe ukiwa president kanisa yote ile dogo atapiga marufuku. Tungekaa kwa kuambia wewe Raila na bibi yako muachane na makanisa. Tunaelewa nyinyi ni waganga, hamtaki mambo ya kanisa. Na ndio Wakristo na Waislamu na wengine wale wanamcha Mungu hawezi kubali ukuwe rais wa Kenya, kwa sababu umeanza kutisha kanisa la Kristo hata kabla hujakaribia Ikulu. Tumekubaliana watu wetu? Arwa nyumba itume huko. Mwego huko. Nego iguithanĩtie. Tuthure thirikari ĩgwĩkĩra mbeca mũhuko. Nĩguo mũrenda mbeca mũhuko. Ithuĩ tuguo mũrenda. Kwoguo tunyitane tuthure thirikari ya gũtwĩkĩra mbeca mũhuko. Sisi tunataka kurudisha heshima ya Mkenya, na Mkenya ataheshimika akiwa na kitu kwa mfuko. Kama hana kitu kwa mfuko, hatakuwa na ile heshima ambayo inatakikana. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki. Asante sana. Kabla ya kumita, wacha nimpatie chama na salimiane chama na UDA. Mheshimiwa Mudhama, mnamjua? Tumpigie makofi. Wananchi jambo. Hebu nisalimieni nione mnanikumbuka vizuri. Haya, harambe. UDA harambe. UDA Kenya kwanza. Na sioni mkono UDA. Mimi nina maneno nataka kuwaletea. Wacha niseme NC Ford Kenya. Mimi nina maneno nimewaletea, na ninataka msikilize kwa makini sana. Ukitoka hapa ujue tumeongea nini. Namuonea Mheshimiwa Uhuru Kenyatta huruma sana. Ninamuhurumia sana wewe rais, ninakuhurumia sana. Kwa sababu umebeba mzigo ambao hautaweza, na ni wewe peke yako tu ulikuwa hujabeba katika taifa letu la Kenya. Mwaka 2002
Kibaki alibeba Raila, hawakumaliza serikali wakiwa pamoja. Kweli ama si kweli? Mwaka 2007 Mheshimiwa Mudavadi na Ruto wakabeba Raila mpaka mwisho, hawakumaliza na yeye. Kweli si kweli? 2013 Mheshimiwa Mudavadi akaenda njia yake, Kalonzo ndani, Weta ndani, Mudhama ndani, tukabeba huyo jamaa na kitendawili mpaka mwisho, akatuongoza tuandamane kukataa matokeo ya kura ya 2013. Kweli si kweli? Mwaka 2017 Mudavadi ndani, Weta ndani, Kalonzo ndani, Mudhama ndani, tukabeba kitendawili, mwisho akituongoza tukatae matokeo ya kura. Tukaona anatokea State House akipanguza mdomo baada ya kula ugali ya Uhuru. Nitoboe nisitoboe? Wangapi wanasema nitoboe? Hapa ni siasa, sio mchezo. Tunamjua huyu mzee wa kitendawili ni mtu wa vurugu. Mwaka 1982 alijaribu kupindua serikali ya Moi kwa kutumia nguvu. Ni kweli si kweli? Wale wanasema ni kweli wanionyeshe. Akaenda pale Thika na Mananza, Sikuria na Wamalwa wakifanya uchaguzi wa Fort Kenya, akapiga Wamalwa na akapiga vile vile Mananza Sikura. Hiyo uchaguzi ikakatilika. Hakutoshekea hapo, mwaka 2007 akakataa matokeo ya kura ya Kibaki. Kweli si kweli? Ninasema uongo au ni ukweli? Mwaka 2013 akakataa matokeo ya Uhuru. 2017 akakataa maneno ya Uhuru. Mimi wananchi, nataka mniangalie nikiwa hapa. Mudavadi yuko hapa, Weta yuko hapa, nimeona Kithure Kindiki hapa, Murkomen yuko hapa, Omanga yuko hapa, Kenya yote iko hapa. Ninawaomba msikubali kupelekwa katika misingi ndoko ya kikabila, ati wewe ni Mkamba, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkikuyu. Nataka mkataa hiyo kitu na tusimame kama taifa moja, ili kesho na yeye akimleta akute tumefunga milango na tumeenda mbele. Sasa hivi nataka nimalize Sakaja. Unajua wananchi walikuwa wananingoja. Ni kweli au si kweli? Ni kweli au si kweli? Tena mimi ni mwenyekiti wa chama chenye nguvu katika taifa letu la Kenya. Harambee! Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hiyo project unabeba ni yako, na kama alishindwa ile mara nimehesabu hapa, walae na mtume, Raila utakuwa rais wa Kenya. Mungu amekukataa. Na nyinyi mtamkubali? 1 2 1 2 check 1 2 1 2 1 2 yes. Yes sir. Kwa mlango hapa mjue ni timu ya wanaume. Ruto ogopi. Macho ngapi? Anaogopa Mungu peke yake. May God bless you. Thank you very much. Aya, tumsikize kabla ya kufika kwa Weta. Senator Kindiki, Profesa, karibu sana. Haya. Nikisema harambee mnasema Kenya kwanza. Harambee! Harambee! Asante sana. Nataka niseme kwa ufupi kwa sababu ya masaa, na tuko na party leaders hapa, lazima watuongeleshe. Ya kwanza, sisi tuko hapa leo kuleta party leaders ambao wako hapa wa muungano wa Kenya Kwanza. Kenya Kwanza iko na vyama vitatu. Iko na chama cha Ford Kenya, iko na chama cha ANC na iko na chama ya UDA. Hiyo vyama yote tatu yote imefanana,
we are equal. Sisi hatuko kama timu ile ingine ya mashindano. Hapa tumetoshana. Ukiona Wetangula, umeona William Ruto. Ukiona Musalia Mudavadi, umeona William Ruto na Wetangula. Kweli ama si kweli? Mnataka tuendelee na hawa namna hiyo? Kuna watu wanajisumbua kwa magazeti wakisema sijui Musalia Mudavadi aliambiwa sijui atapewa kiti gani, sijui Wetangula atapewa kiti gani. We are not in the business of sharing positions. We are not in the business of sharing positions. We are in the business of empowering the people of Kenya. Mambo ya viti itakuja baadaye, ama namna gani? Itakuja baadaye, ama namna gani? Sasa ya pili, our policy ni kuinua wale wako chini na kuwaleta juu wakuwe sawasawa na wale wako na mali. Na kuna watu wametuchukia, wanatuambia kwa nini tunaongea mambo ya maskini. Hawataki tuongee lugha ya maskini, wanataka tuongee lugha ya matajiri. Sisi tunasema hivi, tajiri na maskini wote wameumbwa na Mungu mmoja. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Na sisi tunafuatilia policy ya kuinua wale wako chini ili nao wainuke wakae meza moja na wakuwe sawa sawa. Tuendelee namna hiyo. Ya mwisho. Mimi unajua nimekuwa majority leader kwa Senate miaka 5. Baadaye nikakuwa deputy speaker wa Senate miaka 3. Na mimi nimekuwa mtu ya mkono ya Uhuru Kenyatta na William Ruto tangu siku ile walikuwa wamestakiwa kule Hague. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Sasa mimi nataka niongee na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rafiki yangu, baba yangu na kiongozi yangu. Kama walivyosema wenzangu, Mr. President Sir, the business you are in will make you leave office with a lot of embarrassment. Wacha nirudie tena. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mr. President Sir, the business you are in of trying to use force to force the people of Kenya to elect Raila Odinga, that business will leave you in embarrassment. Sijui kama tumeelewana. Mkiona rais, mumwambie hivi nikimalizia. Ukiona rais mumwambie sisi hatuna shida na yeye. Tunamheshimu. Ametufanyia madharau mingi, lakini tumemheshimu pia na hiyo madharau yake. We will respect him now, we will respect him in retirement. Lakini ile kitu hatutafanya hata akifanya nini ni kutushurutisha kupigia Raila Odinga kura. Wangapi wanakubaliana na mimi? Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya, asante sana Profesa Kindiki. Harambee. Unasema Kenya kwanza. Harambee. Harambee. Kabla ya kumpatia Wetangula niseme mambo mawili tu. Nimesikia vile Joyce, ako wapi chair lady? Vile umesema. Unakumbuka kabla ya kura iliyopita tulikuja, market ilikuwa haijaisha. Tukasukumana, tukaleta mswada hadi kwa Senate. Serikali ya juu tunashukuru walimaliza mambo ya market. Hiyo lazima tushukuru. Lakini mambo ya roundabout mtaniachia niongee na Kinoti wa Kenya Urban Roads Authority, roundabout itolewe hapo. Ili watu wasishikwe, wateja wetu waweze kukuja. Sawa sawa? Jambo la pili, nafikiri wenzangu wamesema. Kenya ya leo ni mwananchi wa kawaida ataamua kiongozi wake ni nani. Mambo ya project wa Kenya walikataa 2002. Wakati Uhuru Kenyatta aletwa kama project. Si ni kweli? Sasa miaka 20 ambayo imepita tumekuwa wajinga ama tumekuwa werevu zaidi? Si tumekuwa werevu zaidi? Yule atakuwa rais wa Kenya ataamuliwa na Wakenya ambao wako hapa. Wadosi wataamua ama ni sisi? Ni wadosi watakaa kwa mahoteli waamue rais ama ni sisi? Ndio maana tumesema sisi kama Kenya kwanza. Na sisi kama Wakenya. Na sana sana sisi kama watu wa Nairobi hatupangwingwi. Hatupangwingwi. Ya mwisho, mnajua mimi nilikuwa chairman wenu wa TNA, mnakumbuka? Tukakuja pamoja na URP tukatengeneza Jubilee.
Jubilee yetu ikaanza sarakasi huko ndani kidogo kidogo, nikatoroka kujipatia kivuli kwa Musalia Mudavadi. Mnamuona? Si ndio earthquake? Sasa hizi vile tumekuja pamoja na William Samoei Ruto, mnakubali ama mkubali? Si ni muungano mzuri? Sisi minajili ya muungano wa Kenya Kwanza pamoja na Weta na Musalia Mudavadi na Ruto ni kuinua uchumi. Yao minajili yao ni watu wanne watano wakiwa pamoja ati Kenya itakuwa sawa. Inawezekana hivyo? Si ni uchumi kwanza? Uchumi kwanza. Ya mwisho kabisa, mimi nimekuwa super senator kwa miaka 5. Kwa awamu hii nimeomba wananchi wa Nairobi, jujina super senator Sakaja ilikuwa S. Tubadilishe S moja. Tubadilishe gani? Super ama Sakaja ama senator? Tubadilishe gani? Ikuwe nini? Ikuwe nini? Mimi nitasimama kiti ya governor wa Nairobi 2022. Na najua na lazima niseme hivi. Lazima niseme hivi. Kwa sababu saizi tuko kwa muungano. Na mimi nasema hii kwa mara ya mwisho, sitarudia. Katika muungano wa Kenya Kwanza kuna bishop anawania kiti ya ugavana. Mimi namheshimu, yeye ni mama yangu. Wananchi wa Nairobi wataamua. Mambo na nataka kuambia vijana juu kama kuna wengine mbele sitakubali. Sisi ni watu tunaamini siasa safi. That has always been my slogan. Siasa safi. Ukisikia redio inaimba wimbo ambao upendi, unavunja redio ama unabadilisha station. Unabadilisha station. So mtu akizungumza na umpendi unanyamaza. Siasa yetu ya Nairobi lazima tusikizane. Kwa sababu Nairobi tunajua hakuna kabila tofauti. Hakuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo, hakuna potole ya Wakamba, hakuna ukosefu ya maji ya Wakisii. Kabila Nairobi ni mbili, tajiri na maskini. Na sisi kama team tutakaa pamoja na tutashinda kiti ya ugavana ya Nairobi, itakuwa katika Kenya Kwanza. Wacha tumekubaliana. Wacha nione kwa mikono wale wamekubaliana na mimi hapo. Mungu awabariki. Wacha sasa nimwalike Mheshimiwa Wetangula wa Ford Kenya, alafu Weta utamkaribisha ma DVD aka earthquake. Sawa sawa. Mungu awabariki. Ndugu zetu wa Parklands, hamujambo? Hamujambo tena. Nikisema chama nipe Kenya Kwanza, UDA, Ford Kenya, ANC, na nyinyi nyote Kenya Kwanza. Tumekuja hapa kuwarai yale inayokuja mwezi wa 8. Rais Uhuru anastaafu, anaenda nyumbani. Amemaliza mihula yake ngapi? 2. Na sisi kama ANC na Ford Kenya tumeungana na William Ruto na timu kubwa, ndugu zetu akina Rigathi Gachagua, kina mama Wahome, kina baba yao na watu wengine. Haja yetu ni kubadilisha mkondo wa siasa ya Kenya. Tutoe politics of narrow-minded patronage. Tulete siasa ya kumpa mwananchi nafasi ya kujichagulia yule mtu anapenda. Na sisi tumemwambia Rais Uhuru Kenyatta, umefanya kazi yako, tunakuheshimu as our president, tutakuheshimu as our former president. Wachana na mambo ya miradi ya kisiasa. Ule mradi umetuletea utaanguka. Na ukianguka matope itakurukia wewe. Leave Raila alone. Sisi tunamjua, tumetembea na yeye, tunamuelewa, tunajua vile yeye ana heshima kwa wale anafanya kazi nao. Tulifanya kazi na yeye. Hakuna mtu Raila hajakanyaga Kenya hii. Alikanyaga Uhuru, akakanyaga Ruto, akakanyaga Kalonzo, akakanyaga Weta, akakanyaga Musalia. Sasa amerudia ile mkondo yake tena. Tumeona wamekuwa huko kwetu Ingo Kakamega. Badala ya kuambia watu ni nini wanataka kufanyia Kenya,
walikuwa na matusi kwa Musalia na Weta. Tunawaambia sisi ni kama vijiko vya jikoni, hatuogopi moto. Tutapambana na wao mundu humundu. Tutapambana na wao mundu humundu. Kwa sababu we want you tell Kenyans mnataka kufanyia Wakenya nini. Sisi tumesema tunataka Wakenya wajue kazi ni kazi. Mwananchi wa kawaida aliye chini ainuliwe, pesa ingie mfukoni, na kama tunavyosema kwa Ford Kenya tuwe na usawa, haki na ukweli kwa kila Mkenya. Mambo ya wananchi kuyumbishwa, mambo ya kutumia askari na watu wengine kuharasi wananchi itakuwa katika vitabu ya historia ya Kenya. Na nataka kuwaomba ndugu zetu, hata wale matajiri wanaodharau watu, mimi najua familia hapa Nairobi yenye na mkokodeni moja imefundisha watoto wao shuleni, wanalisha familia, watoto wanaendelea. We as a government itabadilisha to make sure our budgetary allocation inaangazia mwananchi wa chini. Hapa kama soko kama hii, mambo ya kupata ile mikopo midogo midogo ya kuinua biashara yenu, hamutaenda City Hall, tutafungulia ofisi hapa kama agency. Unataka kuchukua shilingi 20,000 kubadilisha biashara yao, ofisi itakuwa hapa hapa. Munafanyia hapa hapa. Wale watu wa area zingine Mathare hapo hapo. Hiyo itapunguza ufisadi, itapunguza gharama ya kufanya kazi ya biashara. Jambo la tatu, Wakenya wanahangaishwa usiku na mchana kwa mambo ya matibabu. Sisi kama Kenya Kwanza, kila familia itakuwa na kadi ya NHIF. Ukiwa mgonjwa unaingia hapa Aga Khan unatibiwa. Aga Khan haitakuwa hospitali ya matajiri peke yake, itakuwa hospitali ya kusaidia kila mwananchi. Na tutataka kuona ya kwamba Kenya ni nchi ambayo kila mtu anajivunia kuwa Mkenya badala ya kuvumilia kuwa Mkenya. Kwa hivyo ndugu zetu, sisi kama Kenya Kwanza, Weta Musalia na ndugu yetu William Samoei Ruto, tuko kitu kimoja. Tunataka kuambia wewe ndugu yetu Raila, kama wewe una shida na Ruto, Weta ana shida na Ruto. Kama wewe una shida na Ruto, Musalia ana shida na Ruto. You will not, and I want to repeat, we will never give you an opportunity to choose friends for us or create enemies for us. Hatutakubali hiyo. We have the capacity, the ability to choose. And our right to choose is not limited to your consent. And it will never be. Na hivyo ndivyo ilivyo. Na hivyo ndivyo Kenya itakuwa. Kwa hivyo ndugu zetu, it is not over until it is over. Tarehe 8 mwezi wa 8, amuka nyote muangushe kura, mupigie candidate wa Kenya Kwanza. Wale wa mahasidi warudi nyumbani wakiwa na aibu, tuelekeze nchi yetu mbele. Sawa sawa? Mko tayari kutembea na sisi? Tuonane na wao mundu humundu, tubadilishe nchi yetu. Asante sana, Mungu awabariki. Haya, asante sana. Parklands hoye! Hoye! Sema earthquake. Earthquake. Earthquake imeingia Nairobi ama haijaingia? Imeingia Parklands ama haijaingia? Asante sana. Kwanza nataka nitoe salamu za Mheshimiwa Deputy President William Samoei Ruto. Amesafiri kidogo, lakini yeye tuko pamoja na wenzetu ambao tuko hapa, na tunasema juhudi yetu ni Kenya Kwanza. Tunaelewana? Hii ni team ambayo tunataka tufahamu kwamba mimi nikiwa kwa safari,
mchezo unaendelea. Ruto akiwa kwa safari, mchezo unaendelea. Weta akiwa kwa safari, mchezo unaendelea. Gachagua akiwa kwa safari, timu inacheza. Kindiki akiwa kwa safari, timu inacheza. Yaani hii ni timu ambayo ina wachezaji ambao wanataka washikane pamoja, wafanye coordination, Kenya iwe mbele na tuweke Kenya kwanza. Jambo la pili, kwa sababu sitaki kupoteza wakati, ndugu zetu wamenena na tunaenda paka vituo vingine vitano hivi. Mimi nasema kama Wakenya tumekataa muradi wa serikali. Azimio ni muradi wa serikali. Azimio ni project ya serikali. Hata siku hizi mkiangalia, kazi ya Azimio ni kufanya mikutano kwa mahema. Wakienda Kakamega hawaendi kwa wananchi, wanaenda kwa hema. Wakienda wapi? Wanaenda kwa hema. Hema ambayo imelipwa na serikali. Jameni, wakati huu watu wanaumia, uchumi unasumbua watu, lakini serikali imeamua kwamba kwa hiyo muradi yao ya Azimio, badala ya kupatia Wakenya pesa, badala ya kupatia market hii pesa, afadhali wajenge hema ya milioni 15 ili Azimio iende pale kwa masaa mawili peke yake, na pesa milioni 15 imeenda. Jameni, huu ni ungwana? Huu ni ungwana? Hii ni kuhadaa wananchi. Huu ni wezi. Huu ni wezi, kwa sababu pesa za serikali zinatumika kwa project ambayo sio halali. Sasa sisi tutangoja baadaye na tutasubiri kwamba yule mhandisi mkuu, Auditor General wa taifa la Kenya, tutangojea kwa hesabu ambazo atatoa kwa bunge. Tunataka tujue kwamba kwa hii project Azimio, kwa huu mradi wa Azimio, serikali ilitumia pesa gani na ni bunge gani ilipitisha kwamba hizo pesa za Azimio zitumike na ni pesa za wananchi ambao wanalipa ushuru. Haya ndio maswali tunataka tuulize wa Kenya. Jambo lingine, mimi nimekuwa nikihimiza kwamba tunataka tuokoe wa Kenya kutoka kwa hali duni. Jamaa, serikali inafuliza kule juu, madeni ya serikali yamezidi, yanafuliza kule juu. Wakati huu bunge ilikuwa imesema kwamba ceiling ya madeni ya umma ni 9 trillion. Mimi nataka ni challenge waziri wa fedha, toka kwa ofisi pale Treasury, eleza wa Kenya ile ceiling ya 9 trillion, je, imefikaje 11.7 trillion? Na wewe haukuleta mswada kwa bunge kuomba bunge idhinishe ili hiyo ceiling ya madeni iongezwe. Haya ni maswali ambayo ni lazima Wakenya wajibiwe, kwa sababu hatuwezi tukatembea kila mara. Wakenya wanafinywa. Tumeletewa mfumo wa elimu ambao umechanganyisha walimu, umechanganyisha wazazi, umechanganyisha watoto, umechanganyisha wataalamu wa elimu. Sasa wanafunzi hawajui tamu inaanza nini, inakwisha nini. Mzazi hajui, hawezi kujipanga. Serikali ya Kenya kwanza itarekebisha education sector, tuwe na consistency, wazazi wajipange, wajue, wanafunzi wajue, walimu wajue, kila mtu ajue, ili tusinyanyaswe na wale ambao wanataka kunyanyasa kila mtu pahali. Sasa wanaanza kunyanyasa hata elimu ya watoto wetu. Haya ndio tunasema tunakataa, na sisi kama Kenya kwanza tunasimama imara. Leo tuko Nairobi na hivi karibuni tutaenda kila pahali, na tusitishwe na wale wabunge mnaona wananunuliwa pesa 8 hapa na pale. Hawa sijui, hata mimi nashangaa. Mwisho wa bunge ni miezi michache. Sasa wewe umekaa kule miaka 10, wengine miaka 5. Sasa unajaribu kusema ati mimi naruka kwa sababu nataka niwe kwa serikali. Jameni, kazi ya bunge sio kukua kwa serikali.
Kazi ya bunge sio kukua kwa serikali. Bunge ndio ina check, ndio inaangalia serikali inafanya kazi vizuri ama la. Tunaelewana? Sasa yule anasahau nani amemchagua, anasema mimi naenda huko. Sasa tunataka tuone hiyo serikali tarehe 9 itakuchagua kwa constituency yako. Ni mwananchi ambaye ni mpigaji kura ndio atakuchagua. Serikali haitakuwa pale kupiga kura. Serikali is not a registered voter. The registered voter is the Kenyan individual, not the government of Kenya. Sasa wewe, you are going to look for votes for somebody who's not a registered voter. Wewe sijui ni bure wanaenda gani? Can you imagine? You are going to look for votes for an entity that is not a registered voter. The registered voter is the Kenyan citizen who has taken the vote, who is going to cast the vote. The government of the day is supposed to provide service to the citizens of the country, but it does not vote. The government does not vote. Kwa hivyo hawa jamaa wasimtishe, wasiwapotoshe. Sisi kama Kenya Kwanza tuko sawa. Namalizia nikisema harambee, mnasema Kenya Kwanza. Nikisema Kenya Kwanza, mnasema kazi ni kazi. Nikisema kazi ni kazi, mnasema pesa mfukoni. Harambee! Harambee! Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Hiyo ni sawa kabisa, na Kenya Kwanza itakuwa imara. Hii ndio earthquake. Earthquake kabisa, mtusaidie. Wakikuja mnawaambia earthquake. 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 Asante sana.